na nyinyi vile Mungu atakavyo nitumikia. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa Biblia zetu. Tufungue kitabu chetu cha Biblia, fungue Mathayo. Fungua Mathayo mtakatifu. Tufungue mlango wa 5. Matthew chapter 5. Na hapo tena nimekaribisha wote ambao wamekuja, jamii ya Makidia, nakaribishwa sana. Vile msichana amesema tutaendelea mbele, maisha yataendelea kwa wale walio hai, si ndio? Na wale wageni wote mmekaribishwa. Hapa ndio Rehoboth. Sijui kama mlituona wakati tulikuwa huko, lakini vile mmeamua mtu mwingine asiwapotoshe. Hapa ndio tulitoka tukija mahali mlituonea. Bwana apewe sifa. Amen. Nimefurahi kuwapokea. Matthew chapter 5. Kama umepata tusomee kwa Kiswahili kuanzia mstari wa 13 ufike 16. Mathayo mlango wa 5. Tuanze mstari wa 13 tufike 16. Ninaamini wengine wetu tuko na Biblia za Kiswahili. Kama umepata sikuchagui, bora tu umepata. Uwe nyuma huko, uwe katikati, uko mbele hapa, soma. Uwe kiongozi, usiwe kiongozi, uwe mshiriki, soma. Yeyote ambaye amepata. Nasoma Mathayo 5 mstari wa 13 kuteremka chini. Sijui mama. Kufika 16. Okay, asante. Soma kwa uwezo wa Bwana. Amen. Mimi na chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata itolewe? Haifai tena kabisa, ila kutupa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni watu na nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali ni juu ya kiogo, nayo yawaangazia wote waliomo ndani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana bariki andiko. Amen. Hallelujah. Na mwenye Kiingereza, English, na wengine hawaelewi Kiswahili vizuri, lakini English wanaelewa kweli kweli. So somebody please repeat the same scripture in English, please. Yeah. The Bible says, "You are the salt of the earth, but what good is salt if it has lost its flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father." Amen. Hallelujah. Amen. Nani anasema maneno hayo kwetu? Ni Mathayo? Ni Yesu. Na kabla ya kufafanua zaidi, huyo Yesu, pitia kwa Roho Mtakatifu tumuombe atupe mwelekeo. Asante Mungu wetu, Baba wetu uliye mbinguni. Asante kwa hili neno ambalo Mwokozi wetu Yesu Kristo ananena pamoja nasi pitia kwa huyu mtumishi ambaye aliandika. Roho Mtakatifu na kusihi utusaidie kulielewa na kulitenda kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ni mambo ya ajabu, si ndio? Ndio. Yesu akanena na wanafunzi wake. Sisi ni wanafunzi wa Yesu sasa, kwa sababu wale ambao alinena nao hakuna hata mmoja anaishi. Kina Petro, kina Yohana,
wote walikufa. Luka wamekufa. Waandishi wote wa neno la Mungu hakuna hata mmoja ambaye angali anaishi. Lakini wanafunzi wa Yesu wanaendelea kupatikana. Usiku na mchana wanapatikana. Kuchukua nafasi ya wale ambao walikuwa wa kwanza, wale ambao aliongea nao. Kwa sababu neno lingali lile lile na linaongea maneno hayo hayo, lazima aongee na watu. Na ndio sisi hapa. Haleluya. Otherwise tungekuwa tumemaliza kipindi, tumeweka. Kama aliongea tu kwa wale ambao walienda, hatungekuwa na haja tena kulisoma. Na kwa sababu tumelisoma na tunaendelea kulisoma hadi Yesu arudi, linaongea kwetu. Sisi ndio wanafunzi walioko sasa. Sisi ndio tunaendeleza ile kazi wale walianza. Wakati Roho Mtakatifu alishuka kwao, wakaanza kueneza Injili, na sasa walifika mahali wameenda kwa Baba. Sisi ndio tunaendelea. Mungu akikawia, Yesu akikawia kurudi, tena kuna karne nyingine ama kuna wanahitaje generation kwa Kiswahili, kizazi. Asante. Kuna kizazi kingine nyuma yetu ambacho kitaendeleza hili neno. Sisi kama tumeenda. Bwana apewe sifa. Na watakuwa wakisoma tu hili neno, maana halibadiliki. Yesu akawaambia, nyinyi ndio chumvi ya dunia. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunatiwa kwa mboga. Hakukuwa akiongelea chumvi ile tunatia kwa mboga. Alikuwa anatufananisha kwa hiyo chumvi. Haleluya. Kwa sababu alijua kazi ya chumvi. Alijua wale watu alikuwa anaongea nao walikuwa wanatumia chumvi. Wazazi wetu wale labda walizaa baba zetu walikuwa na aina ya chumvi ya kienyeji. Si tunaijua? Inaitwaje kwa Kimaragoli? Munyu mkereka, wengine wanaibadilisha inakuwa busaru. Hiyo hata walikuwa wanapikia mboga bila hata kuweka chumvi hii ambayo Magadi inatengenezwa huko Magadi. Walikuwa wanaweka tu munyu mkereka, na ukiweka hiyo chumvi yetu hii ambayo tunatumia sasa bila kuweka mkereka kwa mboga kama mtere na likubi na lisebebe, walikuwa wanasema haina ladha. Imepoteza ladha. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu kizazi hiki sana cha watoto wetu hawatajua mkereka, kwa sababu wamegundua njia zingine za kupika mboga bila kuitumia na zinakuwa hata tamu sana. Tena wanasayansi wanatuambia ya kwamba ukiweka mkereka unaua, wanahitaji vitamins kwa Kiswahili. Madini. Bwana apewe sifa. Asante ndugu. Wanaita madini, yani vitamins ama nutrients, unaharibu. Wakati tunaweka mkereka hata kwa mtandao wanasema tunaharibu. Hata mito wanasema tusiweke mkereka, inaharibu. Tunakula tu tushibe lakini hakuna usaidizi kwa mwili. Wanasema chemsha tu mito na uweke maziwa, ule ukali utaenda. Ili usiue madini ya chakula. Bwana apewe sifa. Lakini siku hizo munyu ama chumvi ilikuwa inatumika sana. Na kila mtu anajua ukiweka chumvi au ile munyu ya kienyeji kwa mboga aina fulani, ndio ladha inakuwa tamu sana. Ndio unafurahia kukula sana. Hata kama madini yamekufa lakini unafurahia utamu. Haleluya. So, wewe fikiria bila chumvi. Najua sasa ugonjwa umetoa watu wengi kwa chumvi. Wanakula vyakula ambavyo havina ladha kwa sababu moja au nyingine. Wamepewa maagizo, wameambiwa usitumie chumvi. Mwanzo ingawaje wanajizoesha, lakini mwanzo wanakuwa na shida sana kukula chakula bila chumvi ambacho hajazoea. Lakini hatimaye anazoea na anaona sasa ni kawaida. Ukimpatia sasa chumvi atasema sitaki. Ni kama sukari tu. Kuanza kuzoea chai bila sukari kwa sababu umelazimishwa ni vigumu. Lakini ukishazoea, mtu akikupatia sukari unasema sitaki. Hata ukionja tu unasema rudisha huko. Bwana apewe sifa.
Fikiria tu tumefananishwa kwa chumvi sisi wa Kristo. Hakukuwa akiambia watu wa nje. Hao watu wa nje ambao hawamtambui Yesu ndio wanaitwa dunia. Ndio wanaitwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu ambao hawajamtambua na kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao, hao ndio wanaitwa dunia ama ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hapo ulimwengu ni watu. Sasa Yesu anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Yaani sisi ni chumvi wakati tunakaa miongoni mwa wale ambao hawamtambui Yesu. Haleluya. Sisi ni chumvi. Sisi tuko na ladha. Sisi wa Kristo tuko na ladha. Yesu alisema nyinyi ni chumvi. Mnapatia watu wa ulimwengu ladha. You are giving them taste. Kwa sababu vile vitu ambavyo wanakula ama vile vitu ambavyo wanafanya, matendo yale ambayo wanafanya hayana ladha mbele ya Mungu. Ni vile sisi tunaweza kupewa mboga ambazo hazina chumvi na sisi si wagonjwa. Hatuwezi kula mpaka useme lete chumvi. Hata kama umezoea nyingi, mpishi akiweka kidogo unasema niletee chumvi niongeze kwa meza. Ngawaje hawa kina binti wangu Rose wanasema ile ya kuongezea kwa meza ndio mbaya zaidi kuliko hata ile imeiva afadhali. Hiyo ya meza sana sana kwa umri kama wangu huu na wako ule, wale wa rika yetu, hii ni mbaya zaidi. Hii ambayo tunakula ikifanya hiyo ndio mbaya zaidi. Waacha watoto wetu ambao bado wanakimbia, wana nguvu, damu inakimbia vizuri wakule hiyo, na tunawaonya wasikule chumvi kali. Haleluya. Hata mboga ukiweka chumvi kali, hata kama unapenda chumvi, watu watakula. Inataka tena upimanishe, sio? Sasa sisi tunatakikana tumpatie ulimwengu ladha nzuri. Tusiwapatie too much. Ili waseme hii tena imezidi. Wakati tunaishi pamoja nao, kila kitu tukiona tu ni dhambi, tena hata watatuogopa. Ukiona tu kila kitu ambacho kila mtu mwingine anafanya ni dhambi, watatuogopa. Tukiwakemea kwa kila kitu ambacho wanafanya, kwa sababu tunataka tufanane nao, wafanane na sisi, tena watatuogopa. Kwa hivyo tupimanishi, we balance what we give them. Haleluya. Wakati tunaenda kwa watu wa ulimwengu, let us be balanced. Ukienda kabla hujampatia mafundisho, ajue kwa nini unamwambia awache kile anafanya ni kibaya, mfundishe kwa upolepole. Na wengine hata ukimwambia ni kibaya, hata ukimfundisha, anachukua muda wa kuelewa. Wengine wanataka experiment. Wamesema ni kibaya, wacha nijaribu nione kwanza. So you give them time. Tuwe patient na hao watu ambao hawajaokoka, ili tuwalete kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Huyu mchungaji ambaye watu wengi wanachukia, mimi siwezi kumchukia na siwezi kumlaumu. Mungu ambaye alimuita mwenyewe atamhukumu kama hafanyi kazi bila alitumwa, naye anaitwa Dr. David Edward Ogo. Ametukiwa kweli kweli. Lakini mimi nasema hivi, wakati alianza huduma yake katika Kenya, alikuwa anaenda sehemu zingine, wanamrusha na mawe, wanamtukana kwa uso tu. Namwambia huyu mvulana ambaye hajatahiriwa atatuambia nini? Toka hapa, wanamrusha na mayai yale yameoza, wanamfukuza na mawe, anaenda tu. Alikuwa tu anawaambia, hamjatukana mimi, mnatukana yule ambaye alinituma. Alafu anaenda. Baadaye yale ambayo alikuwa amewatabiria yakifanyika, wanaanza kulia, mtumishi wa Mungu kuja sasa tunatubu. Yale ulitutabiria tumeona, kuja tulikutukana. Hakukuwa akikataa, alikuwa anaenda tu. Yeye ni chumvi in that case. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wa ulimwengu wakikuchukia ama Wakristo wenzako wakikuchukia,
Kwa sababu umesimama kwa ukweli, watakutukana, watakukataa, ita majina, lakini wakati watatambua yale ulikuwa unawaambia ni ya kweli, alafu wakuite mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kuja utuombee, tumeona yale ulituambia ni kweli, tunajuta. Usikatae kwenda. Usiseme simlinifukuza, simlinikataa, siwezi kuja, mhukumiwe kabisa. Uende uwaombee wapone. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu sisi ni chumvi ya dunia. Mwami Yesu izomi. Amen. We are the salt of the world. Tunatakikana tupeane test. Mtu mwingine anaweza tu kukutendea vituko makusudi kwa sababu amesikia ukisema wewe ni Mkristo. Alafu haribu tu vitu vyako, ama atukane tu bila hata sababu, aone utatamka nini. Kesho atakuja kwako kukuomba hiyo chumvi ama sukari ama nini. Utamnyima ama utampatia? Kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia, utafanya nini? Utampatia. Hiyo ndio ladha ambayo tunawapatia wale ambao tunaishi karibu nao. Badala ya kusimama mwambie, umesahau umekuja. Ulinitukana juzi. Na sasa unakuja nikusaidie, huna aibu. Na sisi wanajua tunajiita Wakristo. Hapo tutapoteza ladha. Na Yesu ametuambia chumvi ikipoteza ladha haina faida tena. Yaani Mungu akiwa mbinguni anaona sisi Wakristo ambao wameokoka, sisi ndio tunatakikana tuendeleze neno lake kwa ukweli duniani. Na akiona sisi ambao tunatakikana tuendeleze tumepotoka tayari, tuko kando, tumefanana nao, sasa tumepoteza ladha na mbele ya Mungu hatuna faida. Anasema chumvi ikipoteza ladha haina faida, inatupwe nje, watu wanaikanyaga na nini? Na miguu. Kristo, nyinyi mnataka watu watukanyage na miguu? Watu watukanyaga waseme huyu ndio atakuwa ngazi yangu nikienda mbinguni. Anasema ameokoka lakini yeye ndio atakuwa ngazi yangu, mimi nitapitia huko hata amesimama hapo, mimi nikienda na yeye akibaki hapo. Ati wewe hautaenda, yeye ndio atapitia kwako akikukanyaga hivi akienda. Tunasema wewe Mkristo, hata afadhali mimi ambaye si Mkristo. Mimi ndio, nyinyi ndio wanatuita, nyinyi ndio mtakuwa kuni za kuchoma watu huko moto. Nyinyi ndio mtakuwa kuni za kuanzisha moto. So ukiwa kuni na moto unawaka, mko mbali na mbali kweli. You are right there in the fire burning. Mungu atusaidie, si ndio? Tuwe chumvi yenye ladha. Na hii ladha yetu tunaweza kujiuliza sisi. Mimi nijiuliza sasa, this one we now take it personally. Si kama leo bodo. Kila mtu kujiuliza. Mimi nijiulize, wewe ujiulize, ladha yangu iko namna gani kwa watu wa ulimwengu? Ni swali ambalo tunatakikana kujiuliza. Kulingana tu, kwa sababu tutaishi nao, tunaishi nao na tutaishi nao. Wengine wamekuja kanisani, tuko nao kanisani lakini si wa Kristo. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Si wote wasemao Bwana Bwana wataingia. Kuna wale ambao wanatii mapenzi na kutenda mapenzi ya Bwana. Na nikikuja kwako alafu nikwambia wewe uende mbinguni. Nikikwambia unaona wewe vile tumekaa na wewe hapa tunaimba na wewe, you are not going to heaven. How will you feel? Utasikiaje? Kwa sababu sisi wote matazamio yetu na matarajio ni kuenda, si ndio? Kuona uso wa Baba. Na kama kuna jambo lolote lingetuzuia, tungependa Mungu atuonyeshe tutubu ili tuende, si ndio? Basi hiyo toba ndio ladha ya Mkristo. Hiyo toba, kutubu, ndio ladha ya Mkristo, ndio inapatia Mkristo ladha. Tukiwa Wakristo ambao hatutubu dhambi kwa sababu tuko duniani. Kama hujatenda dhambi na miguu, mkono umetenda. Kama mkono haujatenda, mawazo yametenda. Kama mawazo hayajatenda, mdomo umetenda. Macho, masikio, tunatenda dhambi mara kwa mara. Hakuna yule ambaye atajiita ni mwema mbele ya Bwana. Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na ufalme
wa Mungu, vile mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika Warumi 3:23, wote wametenda dhambi. Kwa hivyo huwezi kuonyesha mwingine kidole, umwambie wewe ndio mwenye dhambi zaidi unaenda motoni. Kuwa chumvi ya ladha. Kama mnajua ametenda dhambi, mrekebishe kwa upendo. Bwana asifiwe. Na mwenye kurekebishwa kwa upendo, kubali kurekebishwa. Na hapo Wakristo tutakuwa na ladha nzuri kabisa duniani kwa watu wa ulimwengu. Watatutamani, watakuja kwetu, watasema nyinyi mko tofauti. Mmesikia wenzetu wamesema tuko tofauti. Tunataka kanisa letu Rehoboth tuwe tofauti na makanisa mengine, kwa sababu tukitenda dhambi hatungoji mtu atuambie tutubu, tunatubu tu sisi wenyewe. Mtu akikosea mwingine na ametambua kweli vile tuliongea na fulani nilikuwa na hasira, wacha niende kumuomba msamaha. Hiyo ni ladha katika chumvi. Wewe ni chumvi, mimi ni chumvi. Na tukitaka tuwe na ladha, tusiwekeane vikwazo. Hivyo vinaua kanisa. Hivyo ndio vinapoteza ladha. Makanisa ambayo mnaona yamekufa humu ni hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinapoteza ladha. Mtu hataki kurekebishwa na mtu hataki kurekebisha mwingine. Wanakaa na dhambi, wanakaa na makosa kanisani, na kuna tu confusion katika kanisa kama hilo. Wengine wanaanza kutoka, mimi sasa naenda huko, mimi naenda huko. Wacha wakuje Rehoboth, kwa sababu wataona sisi ni chumvi yenye ladha. Bwana asifiwe. Nasema ukienda Rehoboth, you see a difference. Unaona utofauti. Watu hawaweki chuki na wengine. Watu hawana vikwazo na wengine. Watu wanataka tu kwenda mbinguni. Watu wanapendana. Mtu akirekebisha mwingine anasema asante kunirekebisha. Na mtu akiona kosa hasemi shauri yake. Anasema ndugu, mtoto wangu, dada yangu, hili mbele ya Mungu ni nini? Ni kosa. Naye kwa sababu hakujua anasema asante kunirekebisha. Anatubu na mnaendelea. Hivyo tutakuwa na ladha. Na si rahisi kupata wengi wakifanya hivyo. Wengi ukinirekebisha, sasa nimekushikia hasira, nitaanza kukutangaza. Sasa fulani alikuwa ananiambia hivi na hivi, kwa nini? Sasa ninaanza kujitengenezea vikundi vya kugawanya kanisa. Na hapo tunapoteza nini? Ladha. Watu wa ulimwengu badala ya kukuja wataenda. Hata kama walikuwa wamekuja, watasema tulikuwa tukienda wapi hapa? Watarudi mahali, watasema afadhali kwenye nilikuwa. Sisi tunataka watu wakija kwa kanisa letu waseme, kumbe ningekuja mapema. Nimechelewa. Ningekuja mapema. Lakini anyway, wacha nijiunge nao kuanzia hapa na kuendelea. Haleluya. Sasa ladha yako iko namna gani? Ladha yangu nijiulize iko namna gani? Ni ya kuvutia watu wakuje kwetu, wajiunge, tufundishane tuende mbinguni, ama ni ya kuondoa watu kwa Kristo? Kila mmoja tukujiuliza. Bwana apewe sifa. Yesu alisema nyinyi ndio chumvi. Alijua hao ni tofauti. Hao wameona, wameonja utamu wa Yesu, wamekubali, wamejua siri ya Mungu, kukubali Mwokozi. Sisi tumekubali Mwokozi, wengine wamekataa kukubali Mwokozi. Wengine wanakubali binadamu. Nasema huyu ndio atatuelekeza mbinguni. Wengine ni wanyama, wengine ni miungu ya kujitengenezea kwa miti. Alafu wanaanza kusema wewe sasa ndio njia yangu ya kunipeleka wapi? Mbinguni. Sisi tumepata njia ya kweli. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Na anasema sisi ni chumvi. Na tuchunge ladha yetu. Tusipoteze ladha tukatupwa kutoka usoni mwa Mungu. Mungu asiseme wewe hufai. Wewe ni chumvi lakini hufai. Atutoe kwake. Sisi tukuamilie tukifikiri tuko vizuri, kumbe alitutoa zamani watu wanatukanya. Tuombe Mungu atusaidie, si ndio? Tuwe chumvi yenye ladha. Tuwe chumvi yenye ladha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni lazima tuwaende wale, tuwaonyeshe njia, kwa sababu sisi ni chumvi. Unaweza kuona Mkristo anasengenya Mkristo mwingine na mtu ambaye hajaokoka.
anasengenya. Unajua tukiwa kikundi kama hiki, umetoka kwenu, wewe labda ni Muhindi, wewe labda ni Mkikuyu, mimi naye ni Mjaluo, na huyo mwingine ni Mluya. Sisi wote tunajiita sisters and brothers. Tunajiita brethren, watoto wa mtu mmoja. Baba wetu ni nani? Mungu. Haleluya. Uwe unatoka kwa jamii ya umaskini, uwe unatoka kwa utajiri, uwe uko namna gani, umesoma hujasoma, the blood of Jesus, the cross of Jesus inatuleta wote kwa level moja tu. Hakuna mtu anaona mwingine kama ni mkubwa kuliko yeye. Hakuna mtu anaona mwingine kama ni mzuri kuliko yeye, ama yeye ni mzuri kuliko fulani. Hakuna kudharauliana, hakuna chuki, hakuna kusengenyana, hakuna vitina. Nashukuru Mungu. Kijana wangu aliomba hapa, akakemea vitina, akakemea dhambi, akakemea chuki. Na nikasema mahali nilikuwa amen. Amen. Akawekea mwingine vikwazo. Kijana mwingine, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kanisa hili. Kijana wangu mwingine sijawahi kumuona akiongoza nyimbo hapa. Na leo ameongoza wimbo tukiwa kwa English service. Amerudi ameongoza huo wimbo tena mara ya pili. Anaweza, unaweza. Unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama wewe. Nikasema kweli. Wasamehe, wasamehe Baba, wasamehe. Hakuna kama wewe. Haleluya. Nikiimba hivyo na nina kikwazo na wewe, naweza tu kuja immediately kuambia nisamehe. Kwa sababu kama Mungu ananisamehe, mimi ni nani nisikusamehe kwa kosa kidogo hivi? Na mimi nilifanya makosa mengi, dhambi ambazo zingenipeleka katika hukumu ya moto. Mimi ni nani nikuweke kikwazo? Nisamehe. Wakati tunaimba nyimbo zingine, watu waanze kuwaendea wengine ndio tufunguliwe. Kama una kikwazo na mtu na unasema wasamehe, hakuna Mungu kama wewe. Na mimi nina kikwazo na wewe, na kuja tu tukiendelea kuimba, mimi nilikuwa na kikwazo na wewe, nisamehe. Mimi wakati ulifanya hivi na nilikwazika, nisamehe. Bwana apewe sifa. Amen. Na hiyo ndio ladha. Hiyo ndio ladha ya chumvi. Haleluya. Amen. Nani hana kikwazo na mwingine hapa? Nani hana? Sisi wote tuko nani. Hakuna mwenye ameinua mkono, hata mimi siwezi kuinua. Kwa sababu nikisema sina kikwazo basi nitakuwa Mungu. Kwa sababu tunakwazika left right. Kama si huyu amekukwaza ni huyu. Kama si huyu ni ng'ombe. Kama si ng'ombe ni kuku. Unakwazika kwa vitu vingi. Vitendo ambavyo vinatendeka vikituzunguka vinatukwaza tu. Na vingine tunasema kama ni Mungu alikukosea, ni mtu alikukosea, tutasameheana wapi? Mbinguni. Nani alikudanganya? Haleluya. Nani alikudanganya? Tutubu na kusameheana. Hebu mmoja asome Luke. Is it Luke? Matthew 6. Matthew 6:14. Matthew 6:14. Kama umepata soma, hata kama ni English, hata kama ni Kiswahili. Mathayo 6 mstari wa 14, if I'm right, or it should be around there. Soma tuone ni yale maneno yanasemaje. Amen. If you forgive others the wrongs they have done to you, your Father in heaven will also forgive you. And if you don't, does it continue? Continue, my daughter. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive the wrongs you have done. Hatari hapo. Hatari mami. Hatari dada yangu, mtoto wangu, hatari ndugu yangu. Mathayo 6:14 na 15. Hatari. Nasema tukisamehe wengine ambao wametukosea, na Baba wetu wa mbinguni atatusamehe dhambi zote ambazo tumekuwa tukitubu.
Na zile hata ambazo hatujatubu tunamwambia hata kama nimesahau nisamehe tu. Hata tusamehe. Lakini but hilo neno but linabadilisha hali na inakuja hatari sana. Anasema tukikataa kusamehe wale ambao wametukosea, hata tulie damu, Mungu naye atakataa kutusamehe. Condition kubwa na ngumu, lakini yote kwa Mungu yanawezekana. Kama Yesu aliwasamehe akiwa metundikwa msalabani na misumari, hawezi hata kujikuna hivyo tu. Hata akichoka, hata mkono ukichoka, hata akisikia sasa uchungu, sasa umekuwa mzito. Sisi hapa tukisema tuinulia Yesu mikono, tunainua dakika moja, ya pili imekuwa mzito alafu tunafanya hivi. Hapa hatuwezi kuchoka. Lakini tukifanya bila Yesu alifanya hivyo, kutoka saa 3 mpaka masaa mangapi? Was it saa 9? Wakati alikuwa anakata roho saa 9. Na unajua si hadithi, ni kitu kilifanyika. Hivyo tu. Yaani hata asikie imechoka hawezi kujitoa. Mpaka wengine wakamwambia si ujitoe, si wewe una uwezo. Lakini hatimaye akasema, Baba wasamehe, hawajui watenda. Akikumbuka hivyo, alafu sisi tunakataa kusameheana hivi vitu vidogo vidogo, na tunamwambia tusamehe tuende mbinguni. Hakuna. He will refuse. Atakataa. Sababu alisema kama mwanangu aliteseka hivyo na hakukuwa mwenye dhambi, amejitolea kuwapepea, alafu amewasamehe akiwa anaumia hivyo, damu imetiririka, amekaa kwa juu ya mlima wa uchi, wamemtoa nguo, aibu zote, na akasema wasamehe. Wewe ni nani uwekee mtu kikwazo kwa kitu kitu ambacho hakina hata uhusiano na ufalme wa mbinguni? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, si ndio? Kusameheana na kutubu ni njia moja ya kuwa ladha miongoni mwetu na kwa watu wa ulimwengu. Kwa sababu makosa mengine ni ya hadharani tu, watu wanaona. Wanajua tu huyu amekosea, huyu tumeona. Lakini watu wa ulimwengu watakupeleka kotini kwa wazee wa mtaa. Lakini akiona wewe Mkristo umekosewa kweli, watu wote wameshuhudiwa, na anaona kesho mnacheka na yeye. Mnacheka, labda umeenda kwake mnacheka na yeye. Ama amekuja kwako umempatia kitu. Umetoa hiki kitu kwa nani? Kwa fulani. Yule ambaye alimkosea hivi ndio amempatia. Hii ni roho gani kweli? Hiyo ni ladha katika chumvi. Bwana apewe sifa. Lazima tuvumiliane. Tuvumilie wale ambao wanatukosea wa ulimwengu wakati tunakaa miongoni mwao. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu. I don't know if I'm talking to somebody. Kwa hivyo watu wa ulimwengu wanatutazama. Wanatazama tabia zetu. Hata wale tulizaliwa nao. Usiende kwa watu wale hawajaokoka, hata wale wameokoka, wale ndugu zetu, wale dada, wale wa ukoo, wale wa jamii wanatutazama. Si wanasema sisi ni watu wa Rehoboth. Macho yako open kabisa. Wanatuchunga. Wanaona tabia. Wengine tuko hapa, lakini wazazi wetu wako kwa dini zao, si ndio? Lakini wamesema wewe uchagua penye unataka kwenda. So tukirudi kwao baada ya kanisa, ama wakati tunaendelea kuishi nao, tabia zetu zitawaonyesha kama chumvi, wewe ni chumvi ama wewe ni tasteless. Hatushiriki nao, lakini tabia zetu tayari zimewaonyesha. Huyu anasema ni wa Rehoboth, ameokoka. Yeye ndio huhubiria watu, anajiita mke wa bishop. Sasa ona tabia kama hizi. Ona. Wanaanza kusema ona. From your family members ndio uende kwa ujirani na kijiji.
ona tabia zake. Mimi nasema ni vizuri watu wakuonyeshe vidole, wakuwekelee maneno, waseme umetenda hili na lile, umesema hili na lile na hujawahi sema. Haleluya. Napenda hivyo sana. Wakati ninawekelewa, hayo ndio mawe ambayo Yesu anatuambia katika Mathayo 5:11 hapo, mko na heri, mmebarikiwa wakati watamwekelea maneno, wakati watamdanganyia, mmefanya na hamjafanya, anasema mmebarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo mtu akikuwekelea na unajua vizuri hukufanya, mimi nimewekelewa mara nyingi na bado natazamia kuwekelewa, lakini huwa nasema Baba, damu ya Yesu ondoa hiyo uchafu, safisha hayo matope, safisha hiyo choo ambayo mtu alikuwa akinipaka, osha na damu ya Yesu. Alafu ninabaki tu yule yule. Ninabaki yule yule. Siendi kumuuliza, siendi kumkemea ama siendi kumshtaki. Hajui kama nimekwazika, sijakwazika. Nimeambia Mungu, Masai ka Yesu yokiza impiro yene yorutisa. Mimi niendelee mbele. Endelea ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe. Bas, haleluya. Unajua ukiwekelewa unapandishwa cheo. Unapandishwa cheo katika Ukristo wako. Unapandishwa cheo katika imani. Ukiwekelewa na usienda kuuliza, unainuliwa. Tena siku nyingine wakuwekelea, wamekuseti tena juu. You will be high spiritually. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa sababu uulizi, hajui kama ulikwazika, hajui kama, lakini umeambia Mungu msamehe. Kuna watu wengine hata ukienda kumwambia umenikosea hajali. Na kuna watu wengine hata ukienda kumuomba msamaha ndio unachafua zaidi. So unachunga, huyu nikimuomba msamaha atakubali. Na huyu nikimwambia, nikimuuliza ulisemaje, kwa nini, atasikia. Na ukiangalia wale, huyu hata nikisema ni yale tu, peleka kwa Yesu, mpende, msaidie, akija mpatie, akitaka msaada wako msaidie, ndio ajue huku mwekea hasira. Bwana asifiwe. Utasema huyu ni mjinga, nilimwambia hivi, nimeenda chumvi amenipatia. Jinga kabisa. Na wewe unasema haleluya, nimebarikiwa. Bwana apewe sifa. Tunatafuta taji wa jamaa. Tunatafuta taji. Ukweli ni tunakubali tu kwa jinga, lakini tunatafuta taji ya uzima wa milele. Hiyo tu. Hiyo tu. Kwa hivyo sisi tuwaonyeshe njia. Wakati ukombani naye atajua, hata mimi mtu akinikosea nisiende kugombana. Sababu wakati nakosea huyu mwenzangu sioni akigombana. Mimi mtu akinikosea kidogo nagombana sana. Sasa mimi nitaanza kuiga mfano wa huyu. Si umetia ladha kwa dunia. Haleluya. Wacha waone tabia zetu ziwavutie. Hata kama hatuzungumuzi, tabia zetu ziwe za Kikristo, ziwe za ladha, na tuwavute waje kwa Yesu. Wengine wataokoka. Kwa tabia zako tu mtu ataokoka. Hujui nani anakutazama katika kijiji chako. Hujui ni nani anakutazama katika ujirani wako. Lakini hajamjua Yesu. Atajua Yesu kupitia kwako. Ataanza kuiga tabia zako na wewe hujui. Kama alikuwa mlevi, ataanza kuacha ulevi na wewe hujui, ni wewe contribute kwa tabia hiyo. Bwana apewe sifa. Tabia zetu wa Kristo zionyeshe ladha. Mahali tunafanya kazi, mahali tunashiriki, mahali tunatembea. Mazungumzo yetu yawe ya ladha, ya kutia ladha. Hata hebu tena niwaulize, kweli yani hata tukiona kosa nyumbani tusikemee? Sababu sisi ni ladha. Masi, I wish you were near my back. I don't know, sikujua nitatokwa na jasho. Naona tu pangusa na nguo, lakini wacha niendelee tu kupangusa. Nilikuwa nauliza hivi, hata nyumbani
Hata watoto wakikosa, kama huyu master akikosa, nisimkemee? Nisimwambie hili ni kosa? Mkemee kwa upendo, si ndio? Nimkemee kwa njia ambayo itamfanya aseme, oh, asante mami, umenisaidia. Lakini nikimkemea tu kwa ukali tu, hivyo, uadui, atanichukia. Hata hawezi kuja kunisalamia vile aliona hako na off kidogo, akakuja kunisalamia. Thank you. God bless you. Hawezi kuja nyumbani. Anakaa mbali, lakini alipiga tu simu, tumemaliza mitihani, nasikia weekend. Nikuje nyumbani, kamwambia fair ndio hiyo, kuja. Na kuhitaji hapa kwa hii weekend. Hallelujah. Na akikosa namkemea kwa upendo. Si kukemea tu, ni kwa upendo, kurekebisha. Niwe ladha kwake, awe ladha kwangu. Bwana apewe sifa. Tena sisi kama Wakristo tuko nyumbani. We are a family. Sisi ni jamii ya Mungu. Nikikuona nakosa, nikikuja kwako ndugu yangu, hapa hivi na hivi, kwa upendo, ukatae ama ukubali? Ukubali. Turekebishe, tuende mbele. Lakini ukiona umekataa, umeenda kunitangaza na mimi nilikuwa na kurekebisha, nasema siku nyingine nikiona kosa nitamrekebisha kweli. Na tunaambiwa lazima turekebisha. Kwa hivyo mimi niko hapa kukurekebisha. Na wewe uko hapa kunirekebisha. Wewe ukikataa kunirekebisha, mimi nitakurekebisha. Nitakurekebisha kwa neno, nitakurekebisha kibinafsi. Hallelujah. We are a family. The family of God. Tunapendana. Na kama unapenda mwenzako, usiwache akienda kutumbukia kwa dhambi. Usimwache atumbukie kwa shimo. Mrekebishe. Ataona uchungu, lakini utakuwa umemsaidia. Hallelujah. Marekebisho mengine ni ya uchungu sana. Mtu hata analia, mtu anakuchukia, lakini baadaye ataona, pole pole muombe, atasema kweli nimeona. Tusiache watu wakitumbukia kwa dhambi, na ni wenzetu, ndugu zetu. Tuwe ladha. Haleluya. Na siku hizi watoto wanaambiwa wazazi, kujeni tuongee. Siku hizi tunaongea na wazazi na watoto wetu. Ukimkemea tu, umekosa hivi na hivi, na anasema mami kaa hapa, daddy kaa hapa, wacha niseme kwa nini nilifanya hivi. Na yeye tena anakuambia, na wewe kosa lako mama ni hili na hili. Na mimi nasema basi nisamee. Haleluya. Sisi pia tunawakosea. Watoto wetu tunawakosea. Wakati wanatuambia, na wewe mami, wakati ulinigombanisha na hata haikuwa hivyo, nilisikia uchungu, namwambia basi sikujua, nilifikiri tu hivyo, nisamee. Alafu maisha yanafanya nini? Endelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno ambayo yanatoka vinywani mwetu yawe na ladha. Wakati tunaambia wengine, hata mtu akija, umsaidie kwa mawaidha. Umpatie mawaidha ambayo yatamjenga. Usimpatie mawaidha ambayo yatambomoa. Utakuwa unapoteza. Tunataka tuwasongeshe karibu. Hatutaki kuwafukuza mbali. Tunaweza kuwa kwa kanisa hili, mtu anaendea mwingine kwa mawaidha. Yeye amekomaa, ni Mkristo. Na Mkristo mchanga anaenda kwake kwa mawaidha. Yale mawaidha anampatia yanamuondoa, sasa anaenda kutumbukia. Sisemi hivyo. Na msichanganye haya na yale ambayo unajaribu kurekebisha mtu, na kwa sababu hataki kurekebika, yeye hajaokoka, yeye hajaitwa, anaamua hapa moto huko, wacha nitafute mahali baridi, mahali nitafanyia vituko vyangu, alafu anaenda. Huyo ni tofauti. Lakini mawaidha ambayo utapatia mtu yafanya aende kuachana na mume wake, aende kuachana na wazazi wake, watengane, hayo ndio nasema. Nyinyi wote ni Wakristo. Kuna wengine ukimrekebisha, ukijaribu kumsongesha karibu, anaona kumbe wanajua siri zangu. Nilifikiri nimekuja kujificha hapa. Wamenitambua, anatoroka. Kama huyo umuache, kwa sababu labda hatujui. Hatujui, anakimbilia pengine, usimfuate. Sema Mungu una sababu. Haleluya. Maneno yetu yawe ya kuwaleta. Matendo yetu pia. Matendo. What we do. Matendo yetu tena yaonyeshe ladha. Tukifanya matendo ambayo watu wanaona wakichukizwa, wakisema sasa amefanya nini hii? Na ni Mkristo. Sasa amefanya jambo kama hili. Kwa nini? Mbona amenitendea kituko?
mbona amenitendea kituko na ni Mkristo mwenzangu? Mbona hii maneno mbona? Na wewe pia labda alikuwa anakurekebisha kwa upendo na wewe umemchukulia hasira. Unaona vile mambo inageuka? Mtu amekurekebisha kwa upendo, umemchukulia hasira. Badala ya kusema sasa mbona? Unaambia huyu mbona sasa mbona Sara akaniambia. Si uende tu kwa Sara. Enda tu kwake. Mwambie unajua hilo neno uliniambia limeniudhi. Kwa sababu yeye hajui kama alikuudhi. Yeye aliona namrekebisha. Na wewe umechukua amekukosea. Rudi kwake. Mwambie wewe ulinikosea. Halafu atakueleza labda wakati huo ulikuwa na hasira. Wakati atarudia na akupe sababu utasema kumbe ulikuwa unanisaidia. Haleluya. Uwe ukiendea huyo mtu ambaye unaona amekukwaza, uwe ukimwendea. Labda ulienda na haraka. Labda ulienda na hasira. Hata vile alikupatia mawaidha uliona tu haifai, lakini rudi kwake polepole. Rudi kwake kama umepoa. Kama hasira imepoa. Mwambie unajua siku hiyo nilikuja ilikuwa hivi na hivi, nilikwazika sana. Alafu naye atarudia. Labda naye tena hasira ilipanda alikujibu kwa hasira. Lakini sasa rudi, atakujibu tu hilo jibu lakini kwa hali ya kawaida na utasema asante. Umenisaidia. Haleluya. Badala ya kutangaza chumvi ya Mungu sisi. Tusiwe tukitangaza tu mara moja fulani amenifanya hivi kwa nini? Fulani ameniambia hivi kwa nini? Ngoja apoe. Labda alikuwa na hasira. Rudi kwake tu. Mwambie, mami, my brother, what was it? Bwana apewe sifa. Ndugu zangu nyumbani walikosana kwa vitu vidogo vya shamba tu. Kabla igawanywe, si unajua mtu analima tu. So mwingine akaambia wengine, wewe usipite hapa. Hapa ni pango. Na wewe usipite hapa. Hapo ni pango. Kusema, tangu wazazi wakufe sisi tunalimanga tu hivi. Sasa ndugu yetu imekuwaje? Alipokuja akakuta hawajafanya bila alisema. Akafenzi. Kawafungia hata njia za kwenda kwake. Akasema, ndugu yetu mkubwa amefanya nini hivi? Wakaanza kusambaza. Sasa wana vile ndugu yetu amefanya. So sijui mawaidha walipata kutoka kwa ndugu zangu wengine na dada zangu. Mimi nilimwambia muwe wapole. Hata mimi nimehuzunika lakini sijui amechukua hatua hiyo. Waacha tuombe. Mungu atatupatia mwelekeo. Alafu tutaita ndugu yetu mkubwa atatupatia mwelekeo. Bwana apewe sifa. So hawakumjibu kwa ukali, hawakufanya nini? Walitulia. Mpaka ndugu yetu akakuita hata wasichana. Sisi wote tukaenda nyumbani. Tukamwambia haya, kila mtu amwage roho yake hapa kwa meza hapa. Mtu anamwaga roho yake. Na mwingine hata ukisikia moto unakuchoma, usiongee. Wakati wako utafika. Mtu anasema maneno. Kijana mdogo anazungumza maneno makali kwa ndugu yake mkubwa. Na wewe umejishika tu. Wewe umejishika. Kitaka kumwambia unavuka mpaka na umejishika, walisema tunyamaze. Basi amalize. Alafu na huyo naye tena ataongea. Na mtu akitaka kuongea tu tunamkumbusha, tulisema ungoje hata uchomeke, wacha atoe sasa, hii ndio kupona. Basi baada ya yote hata wengine wanatoka wanaenda tena wanaitwa wanarudi. Basi sasa baada ya yote huwezi kuamini, you cannot believe it, but it happened. Watu wanahitaji kuhug in English. Wanabusana, wanabusu, huyu anabusu huyu, sio hizo busu za Yuda. Mniambe jinsi kuneje. Kulikuwa mahali pasa mwingine alikuwa anahubiri kwa matanga. Akasema, nimeanza kuamini maneno mtu mwingine, ndugu mmoja aliniambia. Aliniambia hivi, binti wangu kuja nionyeshe using you as my example. I know you won't mind. Akasema, hizi salamu naona tukisalamiana na vifua. Mtu anaambia mwingine, nimekumaliza pande hii. Tena nimekumaliza pande hii. Imebaki tu hapa katikati. Nimekukula pande hii, nimekumaliza.
nimemaliza ukijua. Nimekukula pande hii nimemaliza. Alafu vile tunafanyanga hapa kwa mkongo, yani kuonyesha upendo. Nasema imebaki tu hapa. Imebaki tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo hizo ndio salamu walipeana. Watu wanasameheana. Mwingine anasema unisamehe. Siku kuheshimu wewe ndugu yangu mkubwa, nimeongea tu carelessly, nisamehe. Basi watu wakasameheana wote. Huyo ndugu tulikaa kwa ndugu kwa nyumba ya huyo ambaye alikuwa anaambia wengine akiwazuia wasiingie. Huko ndio tulienda. Kwetu bali nilizaliwa. So akapika chakula, sisi wote tukakula kwa meza moja, sahani moja. Mambo yakasuluhishwa. Tukaachana kama wako na amani. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuongea. Usiweke mtu kikwazo. Uende tu kwake mwambie, "Were you serious wakati ulisema hiyo?" Sasa niwaambia, endeleeni tu kulima vile mmekuwa mkilima. Endeleeni. Bwana apewe sifa. Shetani anaingilia mahali padogo. Na anaweza hata kusambaratisha kanisa. Nyinyi msipokuwa macho hivi, mtasambaratika. Mtasambaratika, kila mtu atarudi aseme, afadhali kwenye nilikuwa. Na chukua mzigo wako unaenda. Na mwingine anasema sasa kwenye nilikuwa kulikuwa wasi. Sasa nimekuwa hapa. Nimekuja hapa iko hivi. Sasa nitatafuta wapi? Anaanza kutafuta kwa mawazo, anaenda kwingine. Kufika huko ni hivyo. Vumilia tu mahali huko hapa. Hapa Rehoboth ndio umekuja, vumilia tu hapa. Hakuna mzigo mzito. Mwenyewe labda ujiwekelee. Bwana apewe sifa. Tukizingatia tu haya maneno, tutakuwa vizuri. Alafu tukitaka kuwa chumvi tuzingatie utakatifu. Na hili neno sijui kwa nini watu wanaona ni gumu sana. Why is it so difficult to be holy? Mbona tunaona hili neno utakatifu ni kama tu uende mbinguni ndio uwe mtakatifu? Na Mungu anatuambia katika Petro na vitabu vingine, iweni watakatifu kwa sababu mimi niliyewaita ni mtakatifu. So we like it or not, lazima tuwe watakatifu. Na huu utakatifu hauna kipimo. Huwezi kusema wewe si mtakatifu, mimi ndio mtakatifu. Huwezi. Hakuna kipimo cha utakatifu. Kipimo cha utakatifu ni kusema, Mungu ninakutafuta. Mungu nichunguze. Ona kama kuna ubaya wote ndani yangu. Ondoa vikwazo vyote. Na kuzingatia yale ambayo tumekuwa tukisema. Hata mtu akikukosea, unamrekebisha kwa upendo. Akikataa, unamuacha. Huendi kumshtaki. Huweki vikwazo. Hamuwekeani vikwazo. Hamuwekeani mipaka. Huna adui. Wewe huna adui. Wewe ambaye unatafuta utakatifu, huna mtu ambaye utasema fulani ni adui yangu. Wao watasema huyo ni adui yangu, lakini wewe utakosa adui. Kwa sababu utaenda hata nyumbani kwa adui yako yule. Unajua huyu ni adui yangu lakini naenda kwake. Huyu ni adui yangu lakini namsaidia. Kwa hivyo huna adui. Huwezi kusaidia adui. Unasaidia ndugu yako. Unasaidia rafiki yako. Kwa hivyo kwako kila mtu ni rafiki. Haleluya. Tukiweka kwa vitendo, tutafaulu. Tutakuwa watakatifu. Sisi wenyewe tutasema mimi ni mtakatifu. Mungu mwenyewe ataangalia aone uko njiani ya utakatifu. Neno la utakatifu tutaendelea kutafuta utakatifu mpaka Yesu arudi. Tutaendelea kujaribu kutenda vile neno linasema. Mtoto akitembea alafu ajikwae, aanguke chini, analia lakini anaamka. Wakati unatafuta utakatifu, ujaribiwe utende dhambi, unatubu, unahuzunika, unatubu, unaendelea na safari. Huwezi kusema sasa nimeanguka kwa dhambi, nimeachana na kanisa, nimeachana na utakatifu, nimerudi kwa pombe. Unasema nimeanguka, Mungu nipanguze matope, nataka niendelee. Halafu naimba mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe. Fika hapo. Bwana asifiwe. Amen. Usigagae kwa dhambi. Kama umejaribiwa, umeanguka kwa dhambi, usikwame hapo milele. Amka. Amka twende.
Kulikuwa na vipindi vya kuigiza, kuna mtu alikuwa anaitwa Amkatwele. Kwa hivyo ukiona sasa ukiona mtu mwenzako ndugu ameanguka, kimbia kwake umwambie amuka, safari bado ni ndefu. Hatujafika bado. Usikae hapa. Simama, mshike mkono. Msaidie ukiimba mkisema mbele tuna endelea, tunazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana utupandishe, kwa sababu hutaki mwenzako abaki nyuma. Kama ni mtoto, kama ni jirani, kama ni mume, kama ni mke, kama ni nani, mwambie kuja tuende. Kuja tuende, na safari ni ndefu. Hata kama umeanguka, hata Mungu mwenyewe anasema hivyo. Anajua unaweza kuanguka, lakini si kwa kupenda kwako, si kwa kupanga. Watu wengine wanapanga kuanguka kwa dhambi, lakini Mungu alijua kwa mtoto wake inawezekana aanguke kwa dhambi. Alafu anasema hata mtoto wangu akianguka mara 7 nitamwamsha. Haleluya. Wewe umeteleza tu, hata hujaanguka na unasema sasa mimi siwezi kuendelea. Endelea katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiona mwenzako anasita mwambie wewe, safari Yesu yu karibu kuja. Kuja tuendelee. Haleluya. Tusikubali kuachwa nyuma. Tutembee vizuri, na wengine wale wa dunia watatamani kutembea kama sisi. Sisemi style, sababu kama ni style kila mtu ana yake. Zingine za maringo, zingine sasa huwezi kukopi style ya mtu ya kutembea. Hujui kwa nini anatembea hivi. Labda na yeye alikopi tu mwingine. Aliona mtu anatembea akifanya hivi. Labda mzungu, najua vile wazungu anatembea. Mimi nikiwa shule ya upili, nilijaribu kuiga mzungu mmoja kambamba, na mimi siku hizo nilikuwa mwembamba. Sasa alikuwa anapenda kutembea hivi akifanya hivi mikono. Na mwangalia anasema wa Black American. Nasema oi, anatembea. Nikaanza kumuiga. Lakini nikaona hainifai. Hata hainifai. Hata watu watasema tu hiyo si kutembea kwako. Tunajua vile wewe utembea. Tembea tu style yako. Na sema kutembea katika Ukristo. Kutembea katika Ukristo. Watu wakiona vile unajiconduct kikristo, vijana wenzako watatamani, watasonga karibu na nyinyi. Kina mama watatamani. Nasema mtembeo wa fulani wa Ukristo ni mzuri. Ninataka kutembea kama yeye. Ningependa kuiga mtindo wa kutembea wa fulani kikristo. Nataka nivumilie kama yeye. Nataka niwe na upendo kama yeye. Nataka niwe na kipawa kama chake. Watu wataanza kutamani. Wataanza kuja kwako kukuuliza, wewe unafanyaje? Hata mtu akukosea, wewe ni yule tu. Wewe ulifanyaje? Tamwambia siri ni maombi, siri ni kutubu, siri ni kusamehe, siri ni kusoma neno, siri ni kuuliza Roho Mtakatifu niongoze safarini. Niongoze katika uamuzi wangu. Niongoze katika kila jambo. Siri ni kudepend kwa Roho. Bwana asifiwe. Si kudepend kwa mwanadamu kama wewe. Depend on the Holy Spirit for guidance. Bwana asifiwe. Amen. Ulimwengu uko katika giza. Tumeambiwa sisi ndio nuru ya ulimwengu. Watu wa ulimwengu wako kwa giza. Hata kama wanafikiri wako kwa raha, hiyo ni giza. Mbele ya Mungu hiyo ni giza. Sasa Yesu akasema ninyi ndio nuru, mwangaza. Waangazieni. Tutawaangazia kwa njia gani? Kwa kuwaambia neno la Mungu. Waambieni neno la wokovu. Waambieni wakiendelea katika dhambi watahukumiwa. Waambieni ukiendelea hivi utapoteza maisha yako na hukumu imekungoja. Badilika. Tuwaambie, tutakuwa tukiangaza. Shine. This little of my light of mine, I will let it shine. Hata kama ni mwangaza kidogo, hata kama ni neno moja utamwambia, hata kama hatasikia, mwambie tu badilika. Badilisha mwendo. Badilisha
mwendo, badilisha mbele. Tusiseme tu yeye ndama. Nimezungumza, nimechoka. Usichoke mpaka Yesu afanye nini? Na mama mmoja aliombea, sijui ni mume wake au kijana, for 64 years aokoka. Mpaka mama akakufa, na huyo mpendo wake hajaokoka, lakini aliokoka kama mama kwa matanga ya mama. Bwana asifiwe. So unaweza kufikiri unafanya kazi kule, lakini utamwokoa, roho yake ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaonyeshe njia, tuwaletee